Yes, I'm very disappointed. Ajini kunipigia simu. Ana siziri simu. Why Chira? Kwani unanipigia simu? Eti Chira amenipiaje? Chira is no more. God, why Chira? I'm very disappointed. Hey guys, ajini kushinda mkinipigia simu aki. Mungu ungechukua tu mwingine akipatie Chira. Stop crying, my brother. Chira, Chira is my guy. Ni Mungu tu. My personal person. Kwani mlikuwa mna date? Hapana. We ilikuwa rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu mwandani yani. Nalia mwanaume aje? Brokoli yani. Nalia mwanaume aje? Wewe ungejua tulikuwa tuna mipango na Chira ya weekend hata. On Sunday. Sunday. Why Chira now? Sasa ashaenda. God keep Chira. Sijali. Mali safe. Mpaka tuna. God, why Chira? Why? Hata kichukua mingine. Alipata accident. Lakini watu wamenisumbua na simu waki. Alikuwa amelewa. Sasa kuleo ni shida. Kuna mtu alewangi dunia. Na vile tulikuwa tunane Sunday. Na baadhi ya gari ilimgonga ilionekana. Why Chira? Eh? A very young boy. Sinasikia kwa city mochari. A very young boy. I'm very disappointed. Why? No more life. God yaki. Mambo ya Mungu. Aki God. Why Chira alikuwa rafiki yangu, hata watu wengine wanipigia simu hapa niuliza Chira kwa wapi. Chira anaendelea. Alikuwa na mipango ya kesho na aki Mungu wewe. Na manzi wa Meru atalia aje? Aki Mungu. Manzi wa Meru atalia aje ukilia hivyo? Mungu wewe. Mwake Chira man. Tutaona na tuwaki. Kama we si pesa, uwezi nipata. Chira, hata kuna mafumu tulikuwa napiga. Tulikuwa napiga bisina na ye. Ukimwambia kudilivye kitu. Legit. Immediately na kudilivye. Chira, ambra Chira. Chira alikuwa businessman wenye wajui. Sijali. Alikuwa mtu wa biashara. Alikuwa nafanya madili na. New life, man. Cut life. Take out. Aki Mungu. Unajua ku disappoint. I see no more life. Young